Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama iko juu kuliko mimi ama ni mimi niko juu yake. Lakini natabua kuweko kwake awa Azimio Party leader Mheshimiwa former Prime Minister Raila Amolo Odinga, familia ya rafiki wetu Oparanya, na pia our lady here Teresa. Na mimi nisemi kwa sababu nitasema kwa kifupi na tena kwa kirefu. Nisemi ya kwamba nasema pole kwa ndugu yetu Oparanya, na hasa pia kwa mama Teresa na wale ambao wame watoto wa aliyetuaga ama alituasha. Na nisemi ya kwamba Mheshimiwa Oparanya tulijuana naye kitambo huko mwaka wa 2008. Alipokuwa waziri wa planning na alikuja kutembelea kwangu nikuwa mbunge wa sehemu inaitwa Daragwa. Tumetembea na yeye tangu mwaka wa 2022 wakati kula yetu iliibiwa na William Samoe Ruto. Na tumekuwa kwa hiyo safari mpaka wa leo. Kwa hivyo alipopata hii msiba tukasema ni lazima nikuje tuongee na ili tuweze kusema pole tukiwa pamoja. Na ni pole sana kwa familia. Mama, may God grant to you the peace and strength to endure this loss of your husband. Sitaki mambo ya siasa mimi. Na sababu naogopa kitu kingine. Na kitu ninaogopa tunasema God is good. Another time. Wow, so asigine mimi nasema Ruto lies all the time. Another time Ruto lies, for that is his nature. Chidwe. Na pia nataka kusema hivi. Gen Z, Generation Z. Oye. Muko. Viongozi ambao wamechaguliwa. Mimi ni katibu wa Jubilee. Na party leader wangu ni Uhuru Muigai Kenyatta. Na amesema ametuma pole zake kwa familia, kwa miamba yake, kwa miamba ya wana Jubilee, kwa miamba ya familia yangu, tena nasema pole. Jubilee ndio ilikuwa chama cha kipekee kule Mlima Kenya. Ruto akakuja akafanya vile alifanya. Yengine yote ni historia. Na akaiba kula mpaka ya baba. Jenzi wamekuja wamesema finance bill, walisema amend or reject. Walisema amend or reject. Sisi wengine tukafikiria finance bill ilikuwa amend. Ruto akafanya amendment na akapelekewa. Lakini jenzi walisema reject. Tunapofikiria mambo mengi na ukiangalia zile mili jamani, you know there are things that are difficult to speak. Zile mili ambazo zinatolewa mpaka saa hii kule Kwale. Msichana ametolewa pade ya Thika Road, ile bendera imekatakatwa imejazwa kwa mdomo. Tunaweza sema mengi na najua tutakuwa na mkutano wa Azimio. Lakini ukweli ni kwamba hata kama cabinet ilienda nyumbani, the buck stops with William Samoe Ruto. Ninasikia tukisema Kome apelekwa ICC. Sawa, lakini ataguliwe atakaye tagulia kwangu ni William. Hello. Mwenye atakataye tagulia ni William Samoe Ruto. Na wajenzi wanasema Ruto must go. We are now in a very important phase ambayo tumesaidiwa na baba kuifikia. Ile tume IBC ambayo sasa tunataka kuweka commissioners wapya, mwenye aliifuja ni William Samoe
Ruto. Tumekaa sasa kuweka commissioners wapya. Kazi ya William akitutumia sisi ni kuweka commissioners ambao watamsaidia kuiba kura 2027. Kwa hivyo tunapokaa na yeye na tunapofikiria mambo ya kwenda mbele, tujue ya kwamba wa Kenya, kwa sababu hizi protests za Gen Z zilifanyika zaidi ya counties 36. Over 36 counties zilikuwa na protest. Over 160 towns in Kenya walikataa William Samoei Ruto. Kwa hivyo mazungumzo yanapokuwako, tujue ya kwamba mazungumzo ni ya kumrudisha William Samoei Ruto kwa kiti, kwa sababu wa Kenya wamemkataa. And I know this is a very difficult thing. Kwa wengine, you know, no, endelea. Mimi nikiwa hapa, the only reason I'm not a member of parliament for Daragua is because I stood with Baba. We stood with him and we stood with him. Gen Z have come to do what was impossible for us. Ruto is an animal. Ruto is an animal. I'm telling you, tukicheza na yeye atatukura sisi wote. Atatukura, Baba atatuongoza, sisemi atatuongoza. But I am begging you leaders, don't get tempted with being appointed a minister for 2 years in a dead thing. UDA is a dead dodo. KK is a dead unit. Anything we do is to give them life so that they can come and torment Kenyans more. Mimi nilipeleka mtoto wangu university juzi, na nilimlipia 26,000 shillings per year. Leo hii wale ambao wanatakana kuingia university September mwaka huu, they have a bill for the same course, na niko na hiyo fee structure 316,000. 316,000. Mimi naona tumewasikia hawa Gen Z, lakini hatujawaelewa. We have not understood them. But I am not preempting anything that we are going to discuss later. I say my party leader ni Uhuru Muigai Kenyatta. Where we are today as Jubilee, kulingana na wale ambao wana Jubilee nimeongea na wao, ni kwamba it is very difficult to dialogue with William Samoei Ruto. I have fought for Jubilee. Aliiba Jubilee. Sasa mnataka nikakae chini na bado ameiba chama changu. Ai! Hi! Watch out. No, wait. We are either going to have a country if we play. Ruto hana haja na Kenya, ako na haja tu kuchida 2027. Nothing else. He is not bothered about the children ambao wameua. Wale wanatolewa kwa bags even now as we sit here. It becomes very difficult morally kwenda kuogea na mtu ambao amekunyongea mtoto jana usiku. Wengine hawajasikwa. Ai! Easy. Pole sana ndugu yangu Jeremiah. Sasa kabla sijaleta ndugu yetu wa Roots Party kule, tumekuwa Trans Nzoia.